Katika tatizo linalotukumba sisi, twaswali pamoja hapa katika msikiti, lakini hatutoki pale kwenye ule mlango wa msikiti, ila tutakuwa tunatizamana ni nani kati yetu sisi ni mbora kumshinda mwingine. Ni tatizo hilo? Si tatizo? Ni tatizo, tutake tusilitake, ni tatizo na tunalo. Huwezi ukatoka pale kwenye ule mlango wa msikiti ila unamtizama yule mwenzako ambaye mumeswali pamoja safu moja, lakini wamwangalia atoka ukoo gani, hata si kabila. Sasa zimekuwa ni zile branch zile ndogo, sio kabila tu, tuangaliana mpaka na zile branch. Lakini tukirudi katika Qur'ani, aya moja tu ya Qur'ani imesuluhisha matatizo yote katika suratul Hujurat. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Ukimwona ambaye umri wake ni mkubwa, utasema huyu ni taqi. Kwa sababu gani? Umri wake ni mkubwa, amepata fursa ya kufanya ibada na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huyu ni taqi, mimi lazima nimfanyie ihtiram, si kwa sababu ya kabila yake wala ya rangi yake. Kwa sababu wewe umemtizama kwa nadharia, huyu ni mkubwa kiumri, kwa hivyo huyu amepata fursa ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kufanya taa na ibada, huyu ni mbora. Na ukikutana na mdogo naye pia unamfanyia ihtiram. Kwa nini? Huyu mdogo hajapata fursa ya kufanya maasi. Huyu mdogo hajapata fursa kufanya maasi, kwa hivyo huyu ni taqi. Kila anayekuja mbele yako unampima kwa mizani ya takwa. Nani atamdharau mwenzake? Angalia, aya moja ya Qur'ani yatatua matatizo ya nchi mzima. Hii nchi ya didimia katika matatizo, na matatizo yote ni kwamba watu siasa zao ni za ukabila, uchumi wao ni wa ukabila, maslahi yao yapelekwa kiukabila. Mtu akiwa ni kabila yake, hata akafanya kosa, watu watajitokeza, huyu ni kabila yetu. Hawezi kupanishiwa mtu akifanya makosa katika nchi yetu. Kwa sababu gani? Kila mtu ananusuru kabila yake, hakuna mtu anayetaka kunusuru haki. Lakini aya moja ya Qur'ani imefanyaje? Imetuondoshea matatizo yote haya. Matatizo yetu mengine ni ya mipasuko ambayo huioni maana yake. Turudi kwenye Qur'ani, aya moja tu ya Qur'ani yatosha kutatua yale matatizo yote ya mipasuko. Maana kila asubuhi mipasuko huongezeka. Kama imekuwa dini yetu sisi ni dini ya vikundi kundi, hata zile madarisi za islahi, zile madarisi za islahi, madarisi za islahi si dini, si dini. Madarisi za islahi si dini. Madarisi za islahi ni ijtihadi za wanadamu, ijtihadi basharia. Kila mmoja alijaribu nitumie mbinu gani kuleta umma, kurejesha umma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hizi ijtihadi basharia. Lakini angalia watu walivyo, ile concept ilivyofahamika makosa. Juzi muliona Garissa, watu wapigana ndani ya msikiti. Wapigania nini? Moja ni shura, moja ni nidhamia. Hadi hawa wafuata mtu binadamu, wanamfuata binadamu kama wao, wamempa kadasa, wamemtukuza, wamempitisha katika
daraja ya kwamba huyu ni binadamu anakosa, analolisema la kimakosa, hawa wanasema amin, wanapigana ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu mpaka msikiti ukafungwa, wakapata hasara wote. Makundi yote mawili yamepata hasara, na Uislamu umetukanika kuonekana kwamba Waislamu wapigana ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kweli Uislamu ndio ulioamrisha vile? La, Uislamu hauna rahbania. Hakuna katika Uislamu rahbania, yani kuwe mtu ana kwa maarifa yake au jambo lake lolote alolifanya apewe kadasa, atukuzwe mpaka neno lake liwe ni bora kuliko neno la Mwenyezi Mungu. Maana Mwenyezi Mungu ametuamrisha i'tisam, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Aya moja ya Qur'ani yatatua matatizo yetu yote ya vipande vipande, ambao watu sasa wanafanya adawa kulingamana na hizi madaris al-islah ziliyoko. Name them. Zote madaris al-islah ambao zimeanzishwa na wanadamu, si dini, ni ijtihadi ya mwanadamu, anakupata ana na kukosa. Lakini watu kwa sababu wamekuwa mbali na kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, wakatukuza maneno ya watu, wakaacha kutukuza maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hapa kama hawa wote walitukuza maneno ya Mwenyezi Mungu, hawawezi kupigana katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini wapigane katika nyumba ya Mwenyezi Mungu? Ni masala hatufahamiani. Nyinyi tukueni siku hii mufanye lenu, na hawa wasikue siku hii wafanye lao, mambo yamekwisha. Lakini angalia, binadamu akili akifanya ubudia asiyekuwa Allah, akili yake haifanyi kazi tena. Kwa hivyo aya ya Qur'ani, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, tumeiweka kando, tukagombana katika nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.